Wafanyakazi oye! Solidarity! Mshikamano! Nawashukuru sana. Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, na Waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Tumaini Nyamhoka, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Hussein Athmani Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa John Mongela, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, na wakuu wa mikoa wengine mliopo, wale sita wa Kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Imani Abudu, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu, Divisheni ya Kazi, na majaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania mliopo, ndugu katibu, makatibu wakuu mliopo hapa, wakuu wa wilaya, mamea, viongozi wa halmashauri, wazee wetu wa Mwanza, mkurugenzi wa Shirika la Kazi Duniani, Ofisi ya Nchi za Afrika Mashariki, waheshimiwa mabalozi mliopo, ndugu Saidi Wamba, kaimu katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi, ndugu Pendo Berege, kaimu msajili wa Vyama vya Wafanyakazi na Waajiri, ndugu Jane Nyimbo, mwenyekiti wa Chama cha Waajiri Tanzania, ATE, wenye viti na viongozi wengine wa vyama vya wafanyakazi, wageni wetu kutoka nchi jirani na mashirika ya kimataifa, viongozi na maafisa wa serikali mliopo, wakilishi wa vyama vya siasa mliopo, na hapa nitambue pamoja nami kwenye jukwaa kuu katibu mkuu na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wa CCM wa mkoa, ndugu zangu viongozi wa dini, ndugu wafanyakazi, ndugu wananchi, wana habari mliopo, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Solidarity. Ndugu wafanyakazi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, nashukuru viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi nchini TUCTA kwa kunikaribisha katika sherehe hizi za siku ya wafanyakazi duniani. Nimepata fursa ya kushiriki sherehe hizi mara kadhaa, ila sio katika ngazi ya ugeni rasmi. Leo ni mara yangu ya kwanza kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Hivyo basi, nashukuru sana TUCTA kwa imani kubwa mlionyesha kwangu na kwa serikali. Nitumie fursa hii pia kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana kwa salamu zenu za pole kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na kama mnavyofahamu, msiba huu mzito ulikuwa wetu sote. Hivyo basi nami niwape pole na kuwashukuru kwa namna wafanyakazi nchini walivyoshiriki kamilifu katika kuaga na mazishi aliyekuwa kiongozi wetu. Naomba wote tusimame kwa dakika moja ili tumuombe. Na kuiunga mkono serikali inayoiongoza kwa moyo wa dhati katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Niwahakikishie kuwa miradi yote ya kimkakati tutaitekeleza na kuibua miradi mipya.
Kwa bahati nzuri, miradi yote ya kimkakati tumejumuisha kwenye mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo ya nchi yetu wa miaka mitano wa maendeleo ya nchi yetu wa mwaka 2021 hadi 2026 ambao tutaanza kutekeleza mwezi Julai mwaka huu. Hivyo basi nina uhakika miradi yote itatekelezwa kama ilivyopangwa kwa maana ya ufanisi huku tukizingatia matumizi mazuri ya rasilimali fedha. Niwaombe nani mfanye kwa upande wenu kwa kuwa ninyi hasa ndio watekelezaji wa miradi hiyo. Ndugu wafanyakazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kuna usemi wa Kiingereza usemao, every nation owes its success to the laborers. Usemi huu na maana kwamba mafanikio ya taifa lolote hutokana na nguvu ya wafanyakazi wake. Hakuna nchi iliyoweza kupiga hatua za kimaendeleo bila kutegemea wafanyakazi wake. Wafanyakazi ndio wazalishaji viwandani na mashambani. Wafanyakazi wenye kujenga ndio wenye kujenga miundombinu. Wafanyakazi ndio wenye kutoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo huduma za afya, elimu na huduma za upatikanaji wa maji safi na salama. Kama mnavyojua kwamba mwaka jana taifa letu limeingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati. Tumeweza kufikia hatua hiyo kutokana na mchango mkubwa sana uliotolewa nanyi wafanyakazi. Ni kwa msingi huo leo hii tunapoadhimisha siku hii ya wafanyakazi, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wafanyakazi wote nchini kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuliletea maendeleo taifa letu. Sina budi kuwapongeza sana wafanyakazi wote wa Tanzania. Ndugu viongozi wa TUCTA na ndugu wafanyakazi wenzangu, pamoja na mchango mkubwa mnaoutoa kwa taifa letu, natambua kwamba bado mnakabiliwa na changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza mmeieleza vizuri kwenye kauli mbinu yenu mwaka huu. Kauli mbiu inayosema maslahi bora, mishahara juu na kazi iendelee. Kauli mbiu hii inatoa ujumbe kwa serikali kuhusu umuhimu wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi na pia kupandisha mishahara yao, ambayo natambua kuwa haijapandishwa kwa muda mrefu, takriban miaka 6 kwa sekta ya umma na miaka 8 kwa sekta binafsi. Mbali na changamoto hiyo, kaimu katibu mkuu wa TUCTA ndugu yetu Saidi Wamba ametaja changamoto nyingine ambazo ni hizi zifuatazo. Moja, kutokufanya kazi kwa bodi za mishahara. Kwenye suala hili nilishaelekeza waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na mambo yake yote, akae na vyama vya wafanyakazi waone jinsi ya kuzifufua bodi hizo ili ziweze kufanya kazi yao inavyopaswa. Lakini pia changamoto ya pili ni kodi kubwa katika mishahara na marupurupu mengine. Nataka niwaambie kwamba serikali imesikia ombi la wafanyakazi la kutaka kupunguziwa kodi inayotozwa kwenye mshahara ya au pei, na pia kutokatwa kodi kwenye malipo ya stahiki nyingine zisizokuwa za mshahara. Serikali imeliona jambo hili na tumeamua kupunguza 1% ya makato ya pei, itatoka 9% na sasa tutakatwa, nyinyi pamoja na mimi tutakatwa 8% ya mshahara wetu. Aidha, tutaendelea kulitizama swala hili la makato katika malipo yasiyo ya mshahara. Changamoto ya tatu ni urasimu katika kujadili, kufunga na kuidhinisha mikataba ya hali bora kazini.
Lengo la mikataba ya namna hii ni kuwapa motisha watumishi kwa kuongeza mishahara, kutoa marupurupu, kuboresha mazingira ya kazi, kutoa mafunzo kazini, makazi kwa wafanyakazi, huduma za afya na mengine mengi. Hata hivyo, kwenye mashirika na taasisi, mikataba ya hali bora kazini imekuwa ikijikita zaidi kwenye masuala ya posho na marupurupu bila kuzingatia hali halisi ya kiuchumi ya nchi yetu. Na wakati mwingine, kuwasilisha mikataba isiyozingatia sheria, kanuni na taratibu. Hali hii ndio imeifanya serikali kuwa makini kabla ya kupitisha mikataba ya hali bora kazini. Hata hivyo, nimeiagiza ofisi yangu ya Rais, Management ya utumishi na utawala bora, kuongeza kasi katika kuidhinisha mikataba hiyo. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuidhinisha mikataba. Changamoto ya nne ni ucheleweshaji wa mafao kwa wastaafu. Nakiri kuwa tatizo hili kweli lipo na binafsi linanisikitisha sana. Natamani kuona mtu akistaafu analipwa mara moja badala ya kuzungushwa. Nimeielekeza mifuko kuhakikisha wanalipa mafao ya wastaafu ambao wameendelea kusubiri kwa miezi kadhaa. Na nataka nitoe taarifa ya faraja. Wale wafanyakazi ambao wamelundikana pale, tutaanza kuwalipa malipo yao, mafao yao kuanzia mwezi huu. Nitakuwa tunalipa kila mwezi mpaka ule mlundikano uondoke. Changamoto nyingine ni madeni mbalimbali ya watumishi. Na kuhusu swala hili la madeni au madai ya watumishi, kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikijitahidi sana kulipa madeni haya ya watumishi. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, serikali imelipa malipo ya malimbikizo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 74 kwa watumishi 36,126. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 32,669 zimelipwa kwa walimu 11,272,000. Katika kipindi hicho hicho, serikali pia imelipa madeni yasiyo ya kimshahara yenye thamani ya shilingi bilioni 18,220. Na uhakiki wa madeni ya kimshahara ya watumishi 8,334 unaendelea. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wafanyakazi, kwa serikali itaendelea kulipa madeni yote inayodaiwa na watumishi. Lakini nitumie fursa hii pia kuwaonya viongozi wa taasisi mbalimbali kuacha kuzalisha madeni bila sababu za msingi, ikiwemo kuhamisha watumishi bila kuwa na bajeti za kuwalipa. Aidha, nawasihi watumishi kuacha kutengeneza madeni hewa. Na hili ndilo linachelewesha ulipaji wa madeni. Inabidi tufanye tathmini, tupitie, tuhakikishe madeni ni ya kweli. Kwa mfano, kuna taasisi iliwasilisha serikalini deni la bilioni 40. Baada ya kufanya tathmini na kupitia vizuri, deni halisi ni bilioni 1. Sasa hii ndiyo inachelewesha ulipaji wa madeni. Swala jingine ambalo ni changamoto ni bima ya afya. Na kwenye hili serikali imeona mantiki ile iliyoletwa na wafanyakazi kwamba mtoto wa miaka 18 bado ni mtegemezi kwa wazazi wake. Hivyo basi, serikali tumeamua kuongeza umri wa utegemezi. Tutatoka miaka 18 hadi miaka 21. Ambapo tunakusudia maamuzi haya tunakusudia kuyajumuisha kwenye marekebisho ya sheria ya bima. Aidha, kwa kuzingatia tathmini ya uhai na uendelevu wa mfuko ambao tunatarajia kuifanya mwezi Juni mwaka huu,
Serikali itangalia uwezekano wa kugharamia kundi la wastaafu bila kuzingatia kigezo cha uchangiaji wa miaka 10. Ila kwa sasa tutaendelea kutoa fursa kwa wastaafu kuendelea kujazia miaka iliyopungua ili kukidhi kigezo hicho. Katika hatua za muda mrefu, kama mnavyofahamu, tayari serikali imeanza mchakato wa kuanzisha bima ya afya kwa wote. Changamoto nyingine ni makato ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kwenye changamoto hii, ndugu zangu, tumeamua kubakia na 15% unayokatwa kwenye mshahara wako, na serikali imeamua kufuta 6% tulizokuwa tukitoza zaidi. Nitumie fursa hii lakini sisitize kwamba deni hili wale waliokopa waendelee kulipa. Nitumie fursa hii kwanza kabisa kuiagiza bodi ya mikopo, kama nilivyosema, waondoe hiyo 6%. Lakini niipongeze sana bodi ya mikopo, wanafanya kazi nzuri ya kukusanya, na kwamba kasi ya ukusanyaji wa madeni imeongezeka kutoka shilingi bilioni 28 mwaka 2015 na 16 hadi shilingi bilioni 192 mwaka 2019-2020. Hii imewezesha kuongeza bajeti ya mikopo kutoka shilingi bilioni 373 mwaka 14-15 ambayo iliwanufaisha wanafunzi 98,300 hadi kufikia shilingi bilioni 464 mwaka 2020-2021 na kuwanufaisha wanafunzi 149,389. Hivyo basi nawasihi wanufaika wa mikopo, kama nilivyosema, kuendelea kulipa. Lakini vile vile serikali italiangalia swala la 6%. Nilikuja nikisema nitaliangalia, lakini baada ya manunguniko makubwa nimeamua kulifuta hapa hapa. Changamoto nyingine ni swala la watumishi wa darasa la 7 waliostaafishwa ajira. Kuhusiana na swala la watumishi hawa waliositishwa ajira, kama mnavyokumbuka, serikali ilitoa msamaha na kuwarejesha kazini watumishi walioajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei mwaka 2004 ambao hawakufanya udanganyifu wa vyeti, pamoja na watumishi waliojiendeleza na kujipatia sifa stahiki kwa mujibu wa miundombinu ya utumishi wa umma. Kupitia msamaha huo, nafahamu kuwa watumishi 4,380 walirejeshwa kazini. Hata hivyo, napenda kutumia fursa hii kurudia maelezo ya serikali kwa waajiri kuhusu kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika kuhitimisha ajira za watumishi walioajiriwa kwa elimu ya darasa la 7 na wale walioghushi vyeti. Aidha, najua kwamba wapo waajiriwa wa darasa la 7 waliostaafishwa na kulipa mafao yao kisheria, na vile vile wapo ambao hawajalipwa kutokana na madai au kisingizio kwamba serikali bado haikutoa mwongozo mahsusi wa kulipa mafao hayo. Lakini najua pia kwamba wapo ambao hawajalipwa kutokana na kutokuwepo kwa kumbukumbu za ajira zao. Sasa hapa ni waagize waajiri wote waliokuwa na wafanyakazi wa aina hii wafanye inavyowezekana kila mwenye haki aweze kupatiwa haki yake. Natambua kwamba wafanyakazi hawa walikuwa wanakatwa mikato inayokwenda kwenye mifuko ya jamii. Ile ni haki yao, walitoa jasho lao, wakakatwa, wakapeleka kule. Kwa hiyo niombe sana waajiri wale wasio kumbukumbu za wafanyakazi wale waziweke kumbukumbu vizuri, na wale ambao hawajalipwa kwa kisingizio kwamba
serikali haikutoa mwongozo. Mwongozo sasa ni huu, kila mwenye haki yake alipwe haki yake. Na hapa naitaka ofisi yangu ya utumishi na utawala bora kusimamia zoezi hili. Ndugu wafanyakazi, changamoto nyingine zilizoelezwa ni kuhusu mabaraza ya wafanyakazi sehemu za kazi, uhuru wa vyama vya wafanyakazi, ajira za raia wa kigeni na unyanyasaji na udhalilishaji wa wafanyakazi kazini. Kimsingi, changamoto hizi ni za kiutendaji. Sheria zipo. Kinachohitajika ni usimamizi na utekelezaji wa sheria zilizopo. Hivyo basi naziagiza mamlaka husika, hususan wizara inayosimamia masuala ya ajira na kazi, kuhakikisha wanasimamia masuala hayo kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Nafahamu kwa taasisi za umma 40 hazijaunda mabaraza ya wafanyakazi. Naziagiza taasisi hizo kuunda mabaraza hayo mara moja. Kwa upande wa sekta binafsi, natambua kuwa sheria haiwalazimishi, lakini nawahimiza kuyaanzisha kwa vile faida zake ni kubwa, na panapokuwa na mabaraza ya wafanyakazi ndipo utendaji kazi na maslahi ya watendakazi yanapozungumzwa vizuri. Aidha, nawakumbusha waajiri kwamba suala la kuanzisha vyama vya wafanyakazi na uhuru wa vyama hivyo sio la hisani bali lipo kisheria. Hivyo natoa wito kwa waajiri kuruhusu wafanyakazi kuanzisha vyama vyao kwa uhuru. Vile vile ningependa kutoa rai kwa viongozi wa vyama hivyo kuhakikisha haviwi chanzo vya migogoro sehemu za kazi. Na wasii pia viongozi wa vyama vya wafanyakazi kuhakikisha wanawasilisha serikalini taarifa za unyanyasaji na udhalilishaji unaotokea kwenye maeneo yao au maeneo yao ya kazi ili hatua ziweze kuchukuliwa mapema. Kuhusu swala la vibali vya ajira za wageni, hili nilishalitolea maelezo wakati nikiwaapisha makatibu wakuu, lakini ninachotaka kusisitiza ni kwamba vibali kwa raia wa kigeni kisiwe kikwazo kwenye shughuli za uwekezaji. Vibali vitolewe kwa kuzingatia sheria, lakini pia kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Kama nilivyosema, nchi yetu inawahitaji wawekezaji wa ndani na wa nje ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Lakini sambamba na suala hilo la vibali vya wageni, naiagiza wizara inayosimamia kazi na ajira kuliangalia vizuri suala la mawakala wa ajira. Mawakala hawa sasa badala ya kuwa mawakala wa ajira wamekuwa waajiri wao wenyewe. Naomba watupiwe jicho na wafanye kazi zao bila kusababisha migogoro kwenye maeneo ya kazi. Ndugu wafanyakazi, mimi ni mfanyakazi mwenzenu. Changamoto hizi zote mlizozitaja ni za kweli na ni za msingi sana. Hivyo basi nataka niwaahidi kuwa katika kipindi changu cha uongozi nitashirikiana nanyi kwa karibu katika kuhakikisha tunashughulikia changamoto hizi kwa lengo la kuzipunguza kama sio kuzimaliza kabisa. Ndugu viongozi wafanyakazi, ndugu wafanyakazi mabibi na mabwana, naomba sasa niingie kwenye lile neno lililotakiwa kusema. Wafanyakazi oye! Ndugu zangu, mimi ni mama. Na mama ni mlezi. Lakini kuna msemo wa Kiswahili unasema, masikini hapendi mwana. Maana yake hata kama unataka mwanao apendeze, lakini kama uko masikini utaonekana humpendi mwanao, kumbe huna uwezo wa kumfanya apendeze. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, kwanza kabisa
Kama nilivyosema awali, dai hili ni la msingi na la kweli. Mishahara haijaongezwa kwa muda mrefu. Nataka nitamke wazi kuwa mimi binafsi natamani sana kuona kuwa mwaka huu mishahara ya watumishi ingeongezwa. Ila kutokana na sababu mbalimbali nimeshindwa kutimiza matamanio yenu kwa mwaka huu. Kama mnavyofahamu, kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa corona, kasi ya ukuaji wa uchumi duniani imeshuka. Kwetu Tanzania kasi ya ukuaji wa uchumi imepungua kutoka wastani wa 6.9% hadi 4.7% mwaka huu. Hii ina maana kuwa uwezo wetu kiuchumi umepungua. Zaidi hapo, kutokana na hatua ninazotarajia kuzichukua za kufuta tozo na kodi zinazobugudhi wa Tanzania, mapato pia yatokanayo ya kodi yatanipungukia kidogo. Kwa muda baadaye yatapanda. Hivyo basi, kwa kuzingatia hayo yote, imekuwa ni vigumu kwangu. Na kwa sababu ndio kwanza nimeingia, sikaa vizuri. Imekuwa ni vigumu kwangu kuweza kuongeza mishahara mwaka huu, lakini nimejitahidi kuangalia mambo mengine kadhaa. Bali niliyoyasema ya kupunguza kodi na kufuta tozo mbalimbali za wafanyakazi, na kwa kutambua umuhimu wa wafanyakazi, serikali tunakusudia kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha maslahi kwenye mwaka ujao wa fedha, yani mwaka bajeti inayopitishwa sasa hivi. Ikiwemo tunakwenda kupandisha vyeo watumishi 85,000 mpaka 91,000 wanakwenda kupanda vyeo, ambao wataigharimu serikali shilingi bilioni 449. Tunakusudia pia kulipa malimbikizo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 60. Tunakwenda kufanya mabadiliko ya kimuundo wa utumishi yatakayogharimu takriban shilingi bilioni 120. Na pia kuajiri watumishi wapya takriban 40,000. Ili kuwapunguzia mzigo watumishi waliopo, hususan kwenye sekta za elimu na afya. Ajira hizi mpya zinatarajia kuigharimu serikali shilingi bilioni 239. Sasa baada ya hatua zote hizo, lakini sambamba na hayo, kama nilivyosema awali, mwaka huu tunakusudia kupunguza viwango vya kodi za mishahara kwa watumishi kama nilivyosha kusema. Aidha, tutaendeleza jitihada za kudhibiti mfumko wa bei ili kupunguza kasi ya kupanda kwa bei za bidhaa. Hivyo basi, ni matumaini yangu kwa jitihada hizi zitasaidia kupunguza ukali wa maisha watumishi. Lakini niwahakikishie wafanyakazi wenzangu kuwa mwakani siku kama leo ninakuja na package nzuri ya kupandisha mishahara. Tutahakikisha tunapandisha mishahara ya watumishi ikiwemo kuongeza kima cha chini cha mishahara kwa sekta ya umma na sekta binafsi. Na katika hilo, naagiza kuundwa kwa haraka kwa bodi za mishahara ili waianze kazi hii sasa hivi, mwakani niwe najua napandisha kwa kiasi gani. Ndugu wafanyakazi, nimeeleza mengi, lakini kabla sijahitimisha, kwanza naomba niwape pole wafanyakazi kwa hili, lakini niwapongeze kwa yale mengine niliyoyachukulia hatua. Lakini nieleze masuala mawili ya mwisho. Jambo la kwanza, ingawa kulikuwepo kwenye risala yenu, halikuwepo kwenye risala yenu, ni kuhusu bodi ya kitaalamu ya walimu, lakini Mheshimiwa Rais wa TUCTA amelizungumza. Na nataka niseme hapa kwamba tumeanza mjadala serikalini kuliangalia swala hili. Tarehe 28 mwezi huu tulikuwa na mjadala pale bungeni kuangalia swala hili. Na nadhani mwisho wa mjadala
yale matakwa yenu mliokuja nayo yatatimia. Lakini nilipokuwa na mjadala na viongozi wenu wafanyakazi, nilisema kwamba mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe vya kuuacha. Bodi hii mlililia sana walimu, mnataka bodi ya kitaaluma. Lakini baada ya kuundwa na kuona makali yake, sasa mmerudi nyuma, mnasema hatuitaki. Nasi tunawasikiliza, tutalifanyia kazi swala hilo. Pamoja na kwamba bodi hii imewekwa kisheria, lakini hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tulizozitunga wenyewe. Kwa hiyo maslahi ya walimu kwanza na matakwa ya kisheria, tutaangalia jinsi tunavyoendelea. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza ni kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuja Mwanza tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na tangu nimekabidhiwa dhamana ya kuliongoza taifa letu mwezi Machi mwaka huu. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wana Mwanza kwa ushindi mkubwa mliokipatia chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie kuwa tutatekeleza yote tuliyoahidi kwa wananchi wa Mwanza. Tutakamilisha utekelezaji wa miradi mbalimbali katika mkoa huu, ikiwemo daraja la Kigongo Busisi, ujenzi na ukarabati wa meli kwenye ziwa Victoria, jengo la abiria kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, na pia kuanza ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mwanza hadi Isaka. Tutaendelea pia kuboresha huduma za elimu, maji na afya, ikiwemo kukamilisha upanuzi wa hospitali ya mkoa ya Sekoture. Na ni imani yangu kuwa hatua hizi zitalifanya jiji la Mwanza kuwa kitovu cha biashara kwenye ukanda wa maziwa makuu. Kama tulivyoahidi wakati wa kampeni, wito wangu kwa wana Mwanza, endeleeni kuiunga mkono serikali hususan kwa kudumisha amani, umoja na mshikamano, kuchapa kazi kwa bidii na bila kusahau kulipa kodi, tukijua kwamba kodi ndiyo maendeleo yetu. Ndugu viongozi wa wafanyakazi, ndugu wafanyakazi, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena kuwashukuru viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi kwa kunialika kwenye maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi. Nimefurahi kuungana nanyi na nataka niwapongeze kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi. Kwa hakika sherehe zimefana sana. Lakini pamoja na kuwapongeza waandalizi wa sherehe hizi, nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wanakwaya zilizotuimbia hapa. Wameimba vizuri sana na jumbe zao zote tumezipokea vizuri. Wito wangu kwenu, tuendelee kushirikiana, kushikamana na kusisitiza uwajibikaji na uadilifu pahali pa kazi. Narudia tena, uadilifu pahala pa kazi. Waajiri wanalia na wafanyakazi. Mikono imekuwa mikubwa. Ndugu zangu wafanyakazi, twendeni tufanye kazi kwa uadilifu. Najua maslahi ni madogo, lakini tukiwa waadilifu, tukifanya kazi kwa kujituma, tija itaongezeka na tutapata uwezo wa kuboresha maslahi yenu. Kila wakati tukumbuke kuwa sisi sote, sekta ya umma, sekta binafsi na serikali, tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tushikane, tujenge upendo, tuendelee kujenga nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nataka niseme au nimuombe Mungu awabariki wafanyakazi wa Tanzania, lakini pia Mungu waibariki Tanzania yetu. Mwisho, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, tukaboreshe tija, tupate kupandisha maslahi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Makofi mengi na vigeregere kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafanyakazi oye! Na Mheshimiwa Rais, na kufikia hapa basi ndio tumefikia mwisho
wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani. Kwa heshima na taadhima, tunaomba viongozi wakuu waanze kuteremka, lakini pia tunatoa nafasi ya Mheshimiwa Rais aweze kuondoka katika eneo hili kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Wengine wote tuendelee kuwa watulivu. Brass band mtatuongoza katika kuwatoa viongozi, na kwaya ya walimu itajiandaa pia. Brass band tuendelee. Makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa ndio anaondoka baada ya kukamilisha jukumu zi.